Mimi nashukuru sana Bishop. Ile injili umehubiri hapa leo, mimi imenigusa sana. Imenigusa sana kwa sababu nimekuja hapa umeongea na roho zetu ndani zetu. Na mimi ile jambo ningekuomba Bishop, tafadhali ombea nchi yetu ya Kenya. Haswa serikali yetu. Mnajua vizuri sana, mimi ndio katibu mkuu wa chama cha UDA. Mimi, Cleophas Malala. Kumekuwa na shida kidogo, lakini bado katika ile register ya Register of Political Parties. Mimi ndio katibu mkuu wa chama cha UDA. Mimi kazi yangu ilikuwa moja. Kwanza kuweka ile manifesto ambaye tuliambia wa Kenya tunakuja kuwatekelezea. We have so many promises ambaye tuliambia wa Kenya. Bishop, mimi ningependa kuomba. Tafadhali ombea serikali yetu ya UDA kwa sababu nimeona tumeanza kutoka kwa reli. Na kazi yangu kama Secretary General ni lazima niregeshe watu kwa reli. Mumesikia kwamba sisi tulikuwa katika ndoa. Na baba wa boma letu ambaye ni rais wa Jamhuri la Kenya akaamua kwamba akasema kwamba hii familia ndio ikue vizuri, wacha tuoe bibi wa pili. Mama yetu hapa Rigathi Gachagua ambaye ndio alikuwa bibi wa kwanza akakubali. Akasema sawa mzee, wewe oa. Hata siku ya kupeleka mahari akapeleka bwana kupeleka mahari kutafuta bibi wa pili. Sasa bibi wa pili amekuja, nasikia anataka kufukuza tena mama yetu hapa. Hiyo ni adabu kweli?